Cacique? Cacique. Cacique assim, bana. Bana o chibo, bana o chibo. United Kingdom. Hi, good morning. Am I talking to Franklin Odhiambo? Yes, that's me, Franklin Odhiambo Ambole Pasi. Yeah, my name is Dennis. I'm calling you from United Kingdom, Manchester. Manchester, this one Manchester. Yes, Dennis. I'll send you the location of our agent. He's in Nairobi. We have a trip for you to Manchester. Pin the location right there. Okay, 30 minutes. I'm going to go to the United Kingdom. Wala ni nyinyi mmenipigia? Si nyinyi tumekupigia, ni sisi tuko UK. Wala, leta do. Acha ujinga leta do. Nipea hata hiyo namba fulani. Unaweza pata namba ya Canada. www.bemobile.app. Wacha nipigie kisu wangu anakoka mendharau. Nipe kwanza tao yetu bwana. Uko na namba ya China? Naweza piga auto ushago. Wanakoka mendharau auto ushago kwetu. Wacha na show, wacha na show. Asu na show. Hiyo brother. Ngoja ngoja ni tai. Tuende ba. Leka hii simu ni kushow. Naweza pata Thailand. You love the Thai.